si unikisi kidogo at least. Sawa. Je, sasa boy mwenye unatafuta, sasa utatafuta unataka kaa yaje? Ninyi ako na pesa, sitaki watu last class. Huyo alikuwa hasa. Tuwa kwa shule hana du. Oh, mliku mnasoma, alikuwa shule yenye. Sasa unaona aje? Mneza move on. Sasa mtamuza mtu nani? Sasa mimi unaona aje? Si wewe, kwako. Eh? Mtamuza na mimi? Mm-hmm. Sasa unaniambia ni kama utaki, si uniambia hivyo. Mpana, unataka. Kuhansa. Kuhansa? Yeah. Mhm. Sasa huyo mlikuwa na yeye kwa WhatsApp. Alikuwa lakini. Mhm. Siwache aende na last class wenzake. Mhm. Oh. Sasa hebu niambie sasa kama sio umekuwa wangu na hata huko umenisalimia. Utanisalimia? Yeah, salamu mzee. Eh, please sasa. Na vile mimi nimekaa bila kuhaniwa for long. Nimekaa bila mapenzi for long by the way. I'll be yours now. Kwangu sasa. At least. Mimi sita kuhaniwa sasa. Sasa, uniambie sasa unapenda kukula nini, unapenda nini, unapenda kufanya nini. Napenda suimu sana. Mhm. Yedo kitu yangu ya kwanza napenda. Napenda swimu? Yeah. Mbuni sikiwe na sima. Yes! Yee! Yeah. Sawa, nakuja. Niko bali kiasi. Ebu ama nikuja ni kukol. Hawa ni watu wa huko job. Kuna job ingine na kuanga na huko tao. Masalunist by the way. So uliniambia unafanya nini kwa shule? Pia mimi nafanya mambo za beauty. Mm-hmm. Yeah. Oh, I think ile ni shule inakuanga ile juu nimepatana na watu wengi wananiambia wanakuanga. Na shule huko. Na shule eh? Mm. Oh. So unasema aje unapenda nini? Swim. Napenda swim. Mhm. Na nini nyingine? Swim is. Mhm. Na kukula. Kukula sana. Kuku. Kuna nini? Kuna kitu ingine kuku peke yake. Na vile unakaa kasuku yake. Asante. Na wewe unakaa hansa. Mhm. Mhm. Sure kweli. Au tukapata sana unakaanga mimi. Eh, unakaanga kama wewe. Ni wapi kwingine sasa unakaa kwa ama ni hapa tu unaishi? Unakaa tu poa. Sawa. Mwenyewe. Sasa tukienda kwa nyumba unakuanga serious hivyo ama at least unakuwa nini? Nachekanga. Eh. Mm. Na bus smile kidogo. So tuseme tunaweza enda kwangu leo. Yeah, hata saa hii tunaweza enda. Tunaweza enda. Mm. Tunakaa tukakoa aki sikuona kidogo nitapata mtu alaka hivyo. Kuongea ukweli mimi si taxi driver, mimi ni gari ni yangu. Mm. Lakini bado nafanyaga kazi hivyo, bado niko na salo ya nikujaribu tu. Mm-hmm. Mm-hmm. So tunaweza enda hivyo ya tunaweza enda. Mm-hmm. So utani okay. Unapenda kupika ama unapenda tukienda kukula out? Unapenda kukula out. Unapenda kukula out. Unajua kupika? Hujui? Hujui kupika? Hapana, hata sipendi. Upendi? Na sasa, okay, time yenye, okay, natakanga tutumia pesa kama gapi pa wiki hivi. Pesa, ajua pesa sana, niko nazo. Pesa ziko, like that cash. Sawa. Sine tu unataka, eh? Si pesa ziko. Eh. Mm-hmm. So tunatumia tu bila kupima. Eh. Ah, sawa basi. Alafu. Mhm. Bwana niangalie dozi ni niko nazo kwa M-Pesa nijue kama tutaenda. So unajua mapenzi kweli wewe? Niambie tu. Yeah.
ukifika kwa nyumba utanionyesha mapenzi kabisa. Eh. So mimi nataka tu tuende saa hii. Unajua ku dance? Sana. Tukienda tukifika kwa nyumba utanidansia kidogo. Si kidogo ni sana. Sana. At least utanipea kitu. Hiyo nayo lazima. Ni lazima. Hai na vile ninasikia nikitaka kutaka. Hiyo lazima. Mama tuanze kidogo hapa kuongea. Kwa sawa. Na si unikisi kidogo at least. Sawa. Sababu nimejitayarisha. Unajua nimekaa bila dini. So ni kama naongopa. Ama tuende tu kwa nyumba. Okay, ni sawa. Ni sawa. Hii ni relax, nasikia kijoto. Sasa, okay. Tuende hivyo. Najua ku drive. Ama najua? Ulionyeshwa na nani? Ama ulikuwa na sponsor, alikuwa na guide? Hapana. Mimi na sponsor zi. Hapo nikuuliza swali moja ya mwisho. Mimi sijui ni aje hebu kidogo. Sijui ni aje nasikia hati yangu. Mimi sioni kama unanipenda kwa. Mimi nakupenda for real. Na vile ulikuwa umenifanya madhalau wako. Hapana, nakupenda for real. For real. Yeah. Hebu tufanye hivi tu, kama umenipenda wewe unipee tu kana bakako, alafu nimekumbuka kuna customer nilikuwa na goja hapa, niandikie tu namba yako alafu teremuke kwenye nitakukuta, nitakupea elect, tutaenda hivyo tukiongea, sawa? Okay, namba station. So hata before ufike hapo nitakuwa nimekukoll, nitakufikia tu hapo. Sawa. Okay, bye. Hiyo si ni wa mzuri. So nitakukuta tu hapo mbele kidogo. Sawa. Okay. Asante. Bye. Nikuwa mtu sahi. Mtu wangu. Sasa sijui mimi kama nikae hapa ama nirudi hivyo. Huyo demu nimeingia box haraka, sitaki kumtusi, sitaki nini. Sitaki kusikia. Kwa nikikaita godi akatajama, akikataanza kulia huku juu kamiasho. Anyway, kumekuwa hivyo. Watu wangu mkumbuke kusubscribe na kushare. Vitu zinakuja, ni vila nimekuwa busy kidogo kidogo hapa na pale. Job hivi. Anyway, boo!